any meeting with your fans are flying, waiting, long be sitting. Ni pambano kati ya William Kianga na John Chu. Raundi ya kwanza imemalizika. Tayari. Raundi ya pili mchezo na yeah.
pambano limemalizika kati ya William Kianga na John Chura. William Kianga na John Chura. Idi Kayemba na Ibrahim Hamisi. Matokeo ni kama ifuatavyo. Pambano lilikuwa la raundi sita, uzito ni fly kati ya William Kianga na John Chua. Mshindi kwa TKO raundi ya pili, dakika ya pili sekunde ya 53 ni blue corner John Chua. Ni blue corner John Chua. Kumbano linalofuata ni Idi Kayumba na Ibrahim Hamisi. Feza white round 6.